Jesus. Kweli kabisa bila wewe sisi ni bure Bwana. Hatuwezi lolote. Father, I thank you. Father, I thank you. Tumuinulie tu Bwana mikono yetu. Baba, ninaomba uwepo wako ujae kwa hii nyumba siku ya leo. Uwepo wako ujae kwa huu kumbi siku ya leo. Uwepo wako ujae kwa huu uwanja siku ya leo. Uwepo wako uanze kutawala kwenye mchanga huu siku ya leo. Na ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiwa tumekuinulia Bwana mikono yetu, fanya msako katikati yetu. Chochote ambacho hakija tokana na mapenzi yako, na kikamatwe na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Uweza wote wa giza na mamlaka yote ya adui yakamatwe na nguvu na uweza wako. Na ninatangaza kuanzia dakika hii, damu ya Yesu ikaanze kutawala na kuweka wanadamu huru kutokana na kila ugadamizo wa kipepo na kila mamlaka ya adui, in the mighty name of Jesus. Watu waweze kupata baraka zako. Ninavunja communication zote za madefo worshipper, Freemason, Illuminati zote, tawara woto wa giza, majini hirizi na uchawi. Kuanzia dakika hii ninakata connection zote, naondoa area zote, naondoa monitoring spirit zote, in the name of Jesus. Na ninatangaza confusion kwenye utawala wa giza. Kila moja aliye hapa, I cover you with the holy blood of Jesus. Ninakuzingira na hiyo damu. I surround you, I cover you. Father Lord, I thank you. Ukiwa tumeinua hiyo mikono hivyo, nataka tutangaze mara tatu tu. Fire, fire, fire. Kila utawala wa adui takuwa chini, na Yesu achukue ushukani, atawale kila kitu, in Jesus name. Mikono juu mbele za Bwana. Baba, wanapoachilia hiyo fire, ninaomba ikachome na kuteketeza na kuweka wanadamu huru tokana na kila laana, mikosi, uchawi, uganga, ushirikina, majini, hirizi na kila mamlaka yote ya adui kaweze kutokomea kwenye ukumbi huu. Tawale peke yako kwenye ukumbi huu, Roho atembee na nguvu zako zifanye kazi. You ready to shout fire? Na hii fire iende mpaka kwa nyumba yenu, iende mpaka kwa watu wale unataka Mungu awakomboe. 1, 2, 3, fire! 1, 2, fire! Ya mwisho, fire! Chukua shukani Bwana. Tawara kila jambo, tawara kila moyo, tawara kila nafsi, tawara kila mwili, tawara kila kitu, in the name of Jesus. Mitume wa shetani wako tambani siku ya leo, hawana mamlaka, mission zao zimefika mwisho. Maroho yaliyotumwa, mission zao zimefika mwisho, in the name of Jesus. Jesus. Mtu aseme tu hivyo. Jesus. Sema tena. Jesus. Ya mwisho. Jesus. Thank you. Tunaweza tukaketi mbele za Bwana.